Alright, asante sana. Ikiwa hapa bichi mtazamaji ni wana Arcadia, wana Arcadia Tony Daquino, Tony Daquino Ferma. Ikiwa hapa bichi mtazamaji ni kwa sara moja maradadi tena zaidi. Na moja kwa moja hapa barashika basi mtazamaji tunakuingilia hapa barashika basi ukipenda zaidi pare kwa jangu. Endapo mambo imeporia hapa bichi disaini kama hiyo. Na zikiwa basi ni nyakati za majioni jioni, zikiwa ni zile nyakati za majioni jioni. Lakini mtazamaji pale kwa jangu mambo ni different. Kwa nini? Kuna manze na ambaye hapa barashika basi anachomolewa bio bio cheki. Walele ya ye. Kuna manze na ambaye basi anachomolewa bio bio cheki hapa barashika basi mtazamaji aras nyo. Hizi ni kwa jangu. Manze mwenyewe ndiye huyo. Ukashindwa alikuwaga amekujia nini hapa kwa msitu? Utashindwa tena zaidi nini na ambacho basi kilikuwa kimemleta hapa barashika basi pale kwa msitu? Kidogo hivi manze akaanguka, akavunjika mguu. Oye ya ye. Na anafuatwa, anafuatwa na kichwa malenge. Walele yae, anafuatwa na jitu kwa jina kichwa malenge. Woye yae, manze amevujika mguu. Kwa hivyo, hakuna cheki, mguu umevujika stara kama hiyo mpaka mfupa unachomoka upande wa nje. Sasa ikabidi manze wetu sasa agoje chenye namba cha tafanyiwa na kichwa malenge. Dena gekeri. Kichwa malenge yako na gekeri, sasa anataka kumkera manze wetu. Kumaliza hapa barashika basi yule manze right on time kukachomoka protector, protector akaweza kuchomoka. Na kisha tume hapa bisha kaamua kumtetea manze wetu cheki, akaamua kumtetea hapa bisha kaboke ukipenda zaidi yule manze. Walalalalala. Sasa ikawa ni kitanzi baina ya protector basi na yule kichwa malenge. Na ukatazama kichwa chake mtazamaji utaona kabisa kabisa hapa barashika basi anapolia kama kinyamu. Unaona anapolia kama kinyamu. Lakini alikatakatwa, akakatwa maini hapa barashika basi maini na mara zikamwagika hapa barashika basi upande wa nje design kama hiyo. Yule kichwa malenge ani naoje kiogua vavarai. Kichwa malenge kusha manino. Ukatazama sura yake utaona hapa barashika basi sio mtu wa kawaida. Lakini kichwa malenge alimalizwa na yule protector mtazamaji akachomoka hapa barashika basi na kare kama nzi. Unaona? Akachomoka hapa barashika basi na yule manzi na akaweza kuokoa maisha ya yule manzi. Introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Area Dodds Rindagao wataweza basi kuhusika hapa barashika basi kwenye horror cinema. Akina Teria Fagasona, akina Teira Fagasona, Ebony Vakuranza akaweza kuhusika hapa barashika basi. Rutikando Daniel Havata akaweza kumikisho kwa manakoti basi picha limeweza kuandaliwa. Mtazamaji kuna kitu moja nambo hapa barashika basi nataka ushike. Chanya tumiona aras nyo hizo, amini usiamini ulikuwaga ni mchezo. Lakini unakuwaga ni mchezo wa kifo. Nuna? Unakuwaga ni mchezo. Igawaje basi unakuwaga mchezo wa kifo. Daniel Lekao, director wa cinema huku. Title ya cinema nikiwa ni The Furies. The Furies dilo title kamili la horror cinema. Hapa mtazamaji tunaona kuna, yani tumiona kuna mchezo frani na ambao ulikuwaga unachezwa. Lakini mbu sasa mtazamaji tuchomoke hapa barashika basi ya horror cinema hizo. Tukuja kupata hapa barashika basi manze na Arya Stari ni kwenye horror cinema. Zaidi manze kwa jina Jesse. Jess huyu shusha mwenye kavari ya hoita. It's a bit prosaic. My name's good one. Screw you. Na mtazamaji hapa barashika basi Jess wako horror cinema hizo basi na rafiki yake. Naona? Wako hapa barashika basi aras nyoizi basi na rafiki yake kwa jina Madi. Na huyu Jess, Jess anakuwaga muoga. Mtazamaji nataka ushike. Jess anakuwaga muoga. Kayla. Oh no. Madi, what are you so scared of? What are you scared of? Me, yeah, na utasikia hapa barashika basi Madi, Madi akisai yani akidai kwa maana kwete hakuna kitu na ambacho hapa barashika basi yeye anaogopa. Huyu manze basi kwa jina Madi, hawa ni wale wanaitagwa ma bad girl. Nona? She's a bad girl. I need a bad guy. You know what I mean? Okay, huyu mwenyewe basi mtazamaji Madi, Madi mwenyewe she's a bad girl. Yani ni wale mamanze na ambao unamwambiaga kitu, badala asikize chenye unamwambia, mnaanza ku discuss chenye umemwambia. Sijui kama ushawahi kuwa na dem kama huyo. Yani unaambia dem kitu, ni dem yako. Unaambia dem yako kitu, badala kwanza asikize chenye unamwambia, mnaanza ku discuss chenye na yani chenye unamwambia. Wanaitagwa ma beard girl. Unaona? Wanasemaga what a man can do, they can do it more better.
even than a robot. Haya, sawa sawa, wanaitaga kwamba bad girl. Lakini enyewe Madi alikuja kumwambia hapa British Kabasi manzi wetu Jess. Wewe ni muoga. Na kuna kitu moja nambo hapa British Kabasi nataka ujue. Huu ni ulimwengu na unahitaji hapa bishi kuwa mtu na ambaye ni kichwa ngumu mwanzo. Hii ni dunia. Wewe ni dem. Kwa hivyo unahitaji basi kujitetea. Kuna pahali kwingine namba kwa siwezi nikakutetea. Kwa hivyo unahitaji kujitetea Jess. Wewe ni muoga. Mimi sijai kuwa na rafiki muoga kama wewe. Wewe ndiye yule muoga muoga mwenye naweza sasa nikaabua nitoe ni apeleke kwa shetani. Wewe ndiye naweza nikatoa. Hey, sasa muoga anapelekwa kwa shetani kufanya kazi gani? Lakini enyewe mtazamaji hapa barishika basi manzi wetu alimwambia. Madi alimwambia manzi wetu Jess. Hey, Madi. Hey, Madi. Go away, Kayla. Wewe chomoka. Zaidi jina lake hapa barishika basi mtazamaji sio Jess. Jina lake basi ni Kera. Kera, huyu, huyu manzi wetu. Unaona? Kera, dero jina lake huyu manzu wetu. Lakini pundi si pundi Kera, akasikia Madi amepiga duru. Hayae, akasikia Madi hapa barashu kabasi amepiga duru. Hei, na ulisema hakuna kitu unaogopa bono unapiga duru. Bono unapiga duru, kutumuku pandwa juu, na manzu wetu masikini wa Mungu. Akakamatwa, kuna mtu namba hapa barashu kabasi mtaza majari kuingaria. Kisha time hapa barashu kabasi ya kawateka nyara manzu wetu. Madi, wakiwa na Kera, walele yae. Medi wakiwa na Kera, wametekwa nyara. Kisha timu basi wakaletwa hapa British Kabasi kwa basement kama hizi na wakaweza kufanyiwa operation fulani. Kuna kitu na ambacho walifanyiwa kwa macho zao. Cheki manino. Kuna vitu na ambazo mtazamaji waliwekwa kwa macho. Zaidi kila mtu kwa jicho moja, kuna kitu na ambacho kiliweza kuwekwa ndani. Ulele yae. Tumiona vizuri zaidi mtazamaji ni kutekwa, walitekwa nyara. Wametekwa nyara na tukaona hapa British Kabasi vizuri tena zaidi. Sasa wamekuja wakaletwa kwa basement kama hizi na kisha hatimaye wakaweza kufanyiwa hapa bishi ukarabati fulani kwa jicho moja. Kila mtu akafanyiwa ukarabati masi kwa jicho moja. Haya, tutakuja kuona hapa British Kabasi ni ukarabati wa aina gani. Mwanzo ni wakati manzi wetu anajisikia. Ulele yae. Na pahali yalipo, kuna kaa hapa barishu kabasi kuna mwangaza wa green. Lakini pundi tipundi, kukaanza kuchomoka masauti na ambazo zina muuthi. Aisha, masauti na ambazo zina muiritete manzi wetu kwa masikio. Walele yae, masauti na ambazo mtazamaji zina muiritete hapa barishu kabasi masikini wa Mungu manzi wetu. Kera, Kera, anairitete wa basi na zina masauti. Yani zina masauti zina msumbua videdri tena zaidi kwa masikio. Lakini mtazamaji utasa ajabu ya Musa. Mwanzo ajabu ni kuwa manzi yako ndani ya kijisaduku na kile kijisaduko kiko katikati ya msitu. Makosha. Walele yae, kile kijisaduku mtazamaji kiko katikati ya msitu. Yani binadamu wanakuwaga na madharao. Mtu akutoe tao ni akutake nyara kisha kuweke ndani ya jeneza na akutupe kwa katikati ya msitu. Oye yae Kera. Na zile masauti zina msubua sai zaidi manzi wetu hapa barishika bachi kwa masikio. Hata hivyo, haka manage basi kuweza kufungua ure murango. Nona, haka fungua hapa barishika basi murango wakile kijisaduku. Lakini zile masauti mtazamaji zime msubua zaidi manzi wetu kwa masikio. Sasa anasikia kwa masikio zake. Ulele yae. Lakini sasa wache masikini wa Mungu manzi wetu watazame vizuri. Aone pahari na ambapo alipo. Hapa ni kwa msitu na hamuoni Madi. Hamuoni Madi. Ulele yae. Hapa ni kwa msitu nani. Na ukitazama vizuri zaidi mtazamaji kwa jicho moja lake hapa British Kabasi manzi wetu Kera. Kwa jicho moja lake huyu manzi wetu Kera. Anavunja damu. Mwanzo nimekufahamisha kuna ukarabati na ambao waliweza kufanyiwa. Nuna? Kuna ukarabati na ambao waliweza kufanyiwa wakati na ambapo hapa barishika basi waliweza kutekwa nyara. Walele yae. Sasa ni manzi wetu kumtafuta hapa barishika basi Madi. Ni kumtafuta Madi. Mwanzo walikuwa pamoja na Madi na anajua vizuri tena zaidi kama hapa barishika basi amejipata aras nyo hizi. Ina maana basi pia vile vile Madi yako aras nyo hizi. Walele yae. Jaribu kuitana aone kama Madi ataweza kumsikia. Jaribu kumuita aone kama Madi ataweza kumsikia. Sasa manzi anashindwa, ni nani huyo amenileta kwa msitu? Na kucheki hapa akaona skeleton ya mtu. Hayae. Kale mutito wa agoma. Sasa manzi ni kuchapa maraudi mtazamaji akijaribu kumtafuta hapa barishika basi Madi. Madi unanisikia? Uko wapi Madi? Madi uko wapi manzi? Hakuna mtu na ambaye basi anabonga na manzi wetu. Pundi tipunde. Kulichomoka hapa
anashika pasi manza fulani kwa jina Shina. Nyamaza. Nyamaza akabu wacha kuitana. Wake to whoever put us here. Akabu hapa ukitana utakufa vibaya sana. Kai, ati kukufa. This is Shina. Akabu huyu ni Shina. I'm out of here. Mimi naitwa Jess, huyu naye basi ni Shina. Huyu sasa mtazamaji ndiye Jess mwenye anabonga. Unaona? Mwenye kopanda wa rubasha ndiye hapa barishika basi Jess. Yaani ndiye Shina. Akaulizwa ni nani na ambaye huyu mwenye namba unaita ni nani? Maza akakumbuka simu yake. Bio bio sasa kurudi kwa kile kijeneza. Unaona? Akaamua kurudi hapa barishika basi kwa kile kijeneza aone kama atapata simu yake. Lakini wenye waliwaleta arrows nyo hizi waliwapokonya kila kitu. Makusha. Waliwapokonya kila kitu ndugu brother mpenzi mtazamaji cheki. Hakuna chochote. They took everything. They took everything. Shina anamwambia. My pills. Kumbe mtazamaji huyu naye manzi anakuaga na ugonjwa wa gadhitima. Oh yeah. Manzi anashikagwa na gadhitima. Kera huaga anashikwa na gadhitima. Alafu gadhitima yake ni funny. Mwanzo huaga hapa badashika basi anakaa ni kama kuzurai ya mezurai. Cheki, ndio huyo sasa kalimshika. Unaona? Kakimshika hapa badashika basi manzi anakaaga ni kama mtu na ambaye amepigwa statue. Elewa nikisema gadhitima watu wengi wanaweza wakarelate. Lakini utaona mtazamaji kuna mtu na ambaye hapa badashika basi. Kuna kitu na ambacho kinatabataba na kiko na kijeneza. Kuna kitu na ambacho manzi aliweza kuona star kama hiyo. Akaona kuna kitu kinatabataba na kile kimtu na ambacho basi kinatabataba kiko na nini? Kiko na shoka. Kisha bado akiwa kwa ile statue akaanza kujiona ni kama alikuwa hapa barishika basi kwa operation room. Sasa punde sipunde kama yani wakati aliweza kumaliza hapa barishika basi zile vitu kwa zake akapata jasa kwa arrows nyo hizi. Lakini Shina, what's the deal? Shina amechomoka huko anamuuliza what's the deal. Manze kamwambia mimi huwa nashikwa na gadhitima. Ate gadhitima. Mimi nashikagwa na gadhitima. Hii ni mambo na ambayo nilipataga na baba yangu. Babangu alikuwa anashikwa na gadhitima juu yake sasa ilikuwa mbaya. So mimi juu kangu ni kadogo kanaitagwa gadhitima. Ina maana basi huwa anashikwa hapa barishika basi na ile gadhitima. Walk out. Hallucinate, but this was different. That's fascinating. Tell the therapist, let's go. Oe, hakuna wakati wa hadithi. After we did your thing, she said she was going to look for help. So, yeah, kara kama nze basi kwa jina la Jess. Hadi? Kakamfamisha tuchomoke hapa barashika basi harazi nyo hizi. Tuende tukamtafuta Shina. We don't have a map. We have no idea where we are. Yeah, hatujui kwenye namba kwa tuko. Kwa hivyo, we gotta stick together. Lazima tukai hapa barashika basi pari pamoja. Maza namuliza sasa kwa nini tuenda hivyo? Akabu oke, okay, wewe kama utaki kuenda hivi, then wewe enda venye unataka. By the way, I'm going. Mimi ni kuchomoka na chomoka. He, manze kuachwa peke yake. Hey, wa goja. Unaniwacha peke yangu kwa msitu nifanye kazi gani hapa? Wachomoka shasha. Walele ya ye. Lakini manzi wetu wanadai wako hapa na rafiki yake basi kwa jina Madi. Madi yako arazo nyewe hizi. Lakini hajui kama Madi yako arazo nyewe hizi. Lakini ukweli wa maneno ni kuwa. Walitekwa nyara masaa moja. Kwa hivyo anaona kabisa kama yeye ameletwa arazo nyewe hizi. Ina uhakika basi pia Madi ameletwa arazo nyewe hizi. Ukumanza namuuliza, do you remember anything kabla uletwa hapa? Kuna kitu yote na ambao unakumbuka? Like kujiona kwa operating room, pahali mtu anafanyiwa ukarabati ama vitu kama hizo. We nyamaza. Someone looking for me. Listen. Akabu asikiza. Yeah, hakuna mtu yote na ambaye kwa huu msitu. Lakini kuna kitu moja na ambacho unafaa ujue. Kuna watu na ambao wanatuwinda, watuue. Kai. Ati wanatuwinda, watuue. Wanatuua watuulize nini? Akabu wewe ukae ukijuaga. Kuna watu na ambao wanatuwinda, watuue. Ni kama tumeletwa kwa huu msitu, tuwindwe tuuawe. Na sasa nani anaweza akatuleta kwa msitu tuwindwe, yani tuwindwe tuuawe? Kwani tumekuwa swara? Jesse akamwambia, hapa ni kubaya. Hapa inaonekana ni kubaya zaidi. Manzi wetu kera akaweza kufahamishwa hapa barishika basi manzi ya arazo nyewizi. Arazo nyewizi sio kuzuri venye na ambavyo anafikiria. Hapa sio kuzuri venye na ambavyo anafikiria. Huku Jesse anamweza, yani anamwelezea venye na ambavyo hapa barishika basi aliweza kutekwa nyara.
anamuelezea venye namba vya hapa bishari wewe alafu cheki mtazamaji kale kamaze kwa jina Jesse venye ni karembo nani welele yai tazama venye kamanze kameumbwa hakika kakaumbika kale kamaze basi kwa jina Jesse asante sana ni manze mrembo wewe huyu akakujenga toa itakuwa mzuri sana ala alright wakati huo hebu tuone venye namba vya hapa basi mambo itakuwa mwanzo waliona hapa kuna kijeneza kingine ina maana huyu ni manze mwingine na mbabasi aliweza kutupa ares nyoizi. Wolele yai. Hapa kuna manze mwingine na kumeandikwa hapa barishko basi bete 6. Beast 6. Kidogo hivi. Wakaona kinyamo. Wala la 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 la. Mwadhani. No yo. Wakaona mtu na mbaya hapa barishko basi yako na sura inakaa kama mboka yako weru. Wolele yai. Kuna mtu wako na sura inakaa kama ya muka wako eru. Hayae. Na juu ya hivyo, ako na gathanua. Gathanua inamana hapa barishika basi, ako na gathanua. Chungeni zaidi nyinyi mamanzi. Mujichunge tena zaidi hapa barishika basi na mujichunge. Mwanzo hapa kuna jitu, kuna beast. Chekimanino. Na lile jitu mtazamaji liko hapa barashika basi na gathanua. Lile jitu liko na gathanua. Ai, cheki. Alafu tazama venye namba vya hapa barashika basi kichwa chake. Kimekatakatwa huku basi kimeshonwa design nyingine na mbao sio ya kawaida. Kichwa kimechonwa yani kimeshonwa hapa barashika basi mtazamaji na minyororo. Kichwa cha mtu kinashonwa mazee na minyororo. Abana machizo. Kichwa cha mtu kinashonwa na minyororo. Manzi wetu Jess akaamua kuzubaisha kile kinyamu. Akaamua kuzubaisha hapa barishika basi kile kijitu. Cheki. Manzi wetu Jess aliamua kuzubaisha kile kijitu. Akatupa kimti yaros nyo hizo. Ikabidi sasa kile kijitu kiweze kuchomoka. No, ikabidi kichomoka. Lakini kufika hapa aike. Ni kweli nimesikia krushu lakini sijaona mtu yote akienda. Kumbe naye maskini wa Mungu mazi watu alishikwa na ile gadhitima yake. Woi we. Kera. Ni saa gapi saa hizi manzi unashikwa na gadhitima? Unajua hapa venye nikuba na mtazamaji uone vizuri sana. Wakati manzi anashikwa na gadhitima, kuna vitu na ambazo wanaona design kama hiyo. Unaona? Kuna vitu na ambazo wanaona hapa basi kama design kama hiyo. Na naziona design ya kamera. Sasa ikabidi kale kamaze kwa jina Jess. Juu kanaona kile kijitu kabisa kabisa kitawaona. Ikabidi kahepe ili kuweza hapa barishika basi kuokoa maisha yake nani? Kuokoa maisha yake manzi wetu. Ah, Kera. Jess akafanya makosa. Jess akafanya makosa makubwa tena zaidi. Mwanzo alionekana na kile kijitu. Alionekana na kile kijitu. Ulele yaye. Sasa manzi ni kutolewa bio bio. Manzi anasema acha kunifuata na nifuata ni baraka api. Mimi siyawani unanifuata ni baraka. Ndio ndio niye. Mimi lazima nikukibize. Unanifuata kwa mzito sasa nataka kunifanyia nini? Kwa hiyo unanifuata na hila noa. Unanifuata na kata noa ya nini? Maskini wa Mungu manzi wetu Jess. Jess anafuatwa vibaya tena zaidi. Kama noa kama noa. Ya, wewe kwenda kumpata mazi akaona oh ni ya gadhanwa hii. Acha hata mimi nitoe. Ikashikwa. Makosa. Ikashikwa kisha jitu likaamua hapa barish kabisa kumngoa sura. Cheki. Jitu liliamua kumngoa manzi wetu Jess sura. Sura ya manzi ndio yeye inangolewa. Sura ya manzi mtazamaji ikaanza kukatwa. Woye yai. Sura inangolewa Raven cash cash na gadhanwa. Jitu linataka kumwangamiza manzi wetu. Ajabu ni kuwa manzi alikatwa sura plus mdomo plus macho plus meno plus mapua zote zikangolewa nje. Cheki. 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 Sura. Sura ikangolewa. Sasa manzi akabaki bila sura. Design gani? Cheki. Gathanua. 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 Sura ikangolewa style gani? Cheki. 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 Dio hiyo sura. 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 Dio hiyo. Wa. Cheki tumeno. Manzi akabaki style kama yoi. Na venye alikuwaga mrembo. Badala wage nipatilishi hapa kwa TV. Nijiweke. Jess. Kuisha manino. Jess mtazamaji ni kuisha manino. Ulele yai amengorewa sura Raven cash cash. Jess. Kuisha manino. Ina maana sasa hapa barishika basi mtazamaji yaro nyo izi. Kuna majitu na ambazo zinawinda hawa mamanzi. Ni wakati naye manzi wetu anajisikia. Ni wakati manzi wetu amewachiliwa na kale kadhitima kake. Manzi anashikagwa na kadhitima, sasa ni wakati kana mwachiria.
hapa kuna hitilafu ya kimitambo. Hata hivyo, ni wakati hapa barisho kabisa mtazamaji manzi wetu anajisikia kwa hivyo hapa barisho kabisa ni kitu narua sasa aweze kuchomoka. Wacha afike Aros Nyewizi. Manzi yaona venye namba vya hapa barisho kabisa manzi beshte yake alifanyiwa. Oh yeah. Yes. Hivyo divyo na ambavyo yalifanyiwa. Manzi wetu bio bio shasha. Ajabu ni kwa sasa mtazamaji anahepa na hajui anahepa akienda wapi. Unaona? Anahepa na hajui hapa barisho kabisa pahali na ambapo anaenda. Yeye ni kuepa tu mwanzo hata hajui kwenye namba kwa riko. Hajui hapa ni wapi manzi? Hajui hapa barisho kabisa Aros Nyewizi. Alikuja kivipi? Juu ya hivyo hata hajui hapa bishi anahepa aende wapi. Manzi wetu. Kera. Manzi wetu kera. Jaribu kuhepa na hapa barisho kabisa anahepa kuenda nowhere. Unaona? Anahepa akielekea hapa barisho kabisa nowhere. Ndipo alifika Aros Nyewizi akaweza kuona upande wa mbele hapa barisho kabisa kuna nini? Kuna kuna pahali na ambapo ni frata. Kwa hivyo akajua basi. Sasa hapa juu inaonekana hakuna misitu na hakuna kichaka. Wacha mimi niweze kupita hapa barisho kabisa Aros Nyewizi. Nione kama nitapata mtu wa kunisaidia. Na akacheki kaona kuru upande wa mbele kuna booster. Nuna? Kuna booster za satellite. Kwa hivyo kaona huenda hapa barisho kabisa kisafiri kufika Aros Nyewizi. Though ni bari ni bari zaidi. Akaona akiweza kufika hapa barisho kabisa kimaneji kufika Aros Nyewizi huenda atapata usaidizi. Hata hivyo manzi wetu endere basi kuchapa ridha. Aendere basi kutambuka hapa barisho kabisa disini kama hiyo. Wah! Manzi wetu. Kera. Ai? Kufika Aros Nyewizi akapata hapa barisho kabisa kuna nini? Akapata hapa kumewekwa mitambo kama hiyo. Kwenda kupita. Ile mitambo ikaanza kumsumbua hapa barisho kabisa mtazamaji kwa masikio cheki. Ile mitambo ikaanza kumsumbua manzi wetu masikio. Oh yeah, maskini wa Mungu manzi wetu kera. Kera maskini wa Mungu. Kumbe sasa mtazamaji hiyo ni perimeter imetengenezwa Aros Nyewizi. Hapa haufai kupita. Unaona? Mwanzo unaona manzi yakichomoka inawaka hapa barisho kabisa green. Lakini yakikaribia inawaka red na inatoa masauti zingine na ambazo hapa barisho kabisa zina movie. Yaani zinamsubua zaidi manzi wetu hapa barisho kabisa kwa masikio zake. Wow. Wolele yai. Enyewe kacheki akaona kule upande wa mbele ni kama anaweza akapata usaidizi. Lakini sasa shida ni kuwa mtazamaji hapa katikati kumewekwa perimeter. Unaona? Kumewekwa ukuta na ambao hapa bishi ni vigumu zaidi kuweza kupita Aros Nyewizi. Oye yai. Punde si punde manzi wetu akiwa hapa bishi amepulia Aros Nyewizi, akasikia kuna kamanzi kengine na ambako kanapiga duru, mwanzo kamefutwa hapa barisho kabisa na moja kati ya zile mabista. Unaona? Kuna manzi anapiga duru anasema manzi kujeni munisaidie. Kujeni munisaidie maana kinafuatwa. Oye. Kai. Waidhalero, maskini wa Mungu anafuatwa ustara kama hiyo. Waidhalero wanafuatwa kufuatwa. Kufika hapa, kuona manzi wetu badala aendelee kuhepa, akapiga magoti ati akuje asaidiwe na manzi. Oi, kuja unisaidie. Oi, kuja unisaidie. Na unaona mtazamaji jitu ndilo hilo linakamu kukamu. Jitu linakuja kukuja. Wewe, wachana na yeye. Jaribu kuzubaisha kile kijitu. Jaribu kuzubaisha hapa barisho kabisa kile kijitu. Lakini kijitu kilimtazama manzi wetu kisha maskini wa Mungu aidhalero. Cheki venye alifanyiwa. Gavano, gavano, gavano. Pato ya mgongo. Manzi akasikia kibaridi. Na akasikia mgongo wake umeganda. Wacha aguze sikia ni gavano. Kai wai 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 wai. Ya ni gavano. Kisha kikamsalimia manzi wetu. Hai hai, niaje mrembo. Hai, hello. Hai, mbona kinanisalimia? Na mtazamaji ukitazama vizuri zaidi, hakina hoja hapa barisho kabisa na manzi wetu. Unaona? Hakina hoja na manzi wetu. Kikaamua kumaliza hapa barisho kabisa kare kama manzi. Kikaamua kumaliza kare kama manzi kwa jina la Waidherero. Oh yeah, kile kibista. Kikaamua kumaliza kare kama manzi basi kwa jina la Waidherero. Lakini punde si punde shasha. Manzi kwa jina la Waidherero kwenda hapa barisho kabisa kumalizwa. Right on time. Right on time. Kukachomoka kibisti kingine sasa kidedri. Dicho hicho. Kitangwa kafu.
kafuri. Haleluya, jitu kwa jina la kafuri. Haleluya, kumekuingilia kijitu kingine sasa mtazamaji, kidedri, kibeast. Kingine na ambacho basi kimekuingilia ardhi hizi. Sasa ikabidi zianze kupigana hapa bishi na kile kibeast. Na ambacho ni kibeast yake manzi wetu mwanzo kinamsalimia, kinamgotea. Nikufahamishe kinagaubaga mtazamaji, kwa huu mchezo kuna weka kwa hapa barashika basi beast. Moja inafaa kuprotect kila manze na ambaye akwaras nyo hizi. Yani kila beast moja imepatiwa majukumu ya kuprotect moja kati ya wale mamanzi. Mwanzo huyo manze na ambaye basi inafaa kuprotect akikufa na kio kinakufa. Sikiza, hizi mabeast unaona zikipiga na aras nyo hizi zimepatiwa majukumu ya kuprotect manze. Kila moja imepatiwa manze wake wa kuprotect. Manze akikufa kuna beast moja na ambaye inalipuka. Nyona? Lakini kuna zingine ambazo hapa bado kabisa matanga manya. Bua! Sasa kile kibisi kilikuja ni kidedri. Kile Kenya kilikuja mtazamaji ni kidedri cheki. Bua! Yeka ikadungwa macho. Kisha kikachukua hapa bado kabisa nini? Kikachukua dotono. Kikaamua hapa bado kabisa kudu dunga dunga na kukatakata mwenzake. Bua! Zile mabeast abana machizo. Sasa hiyo ili dunga dunga ikawacho imekatakata ustara kama hiyo. Kisha kile kingine kikaendelea kufuata akina manzi wetu. Nona? Kikaendelea kufuata akina manzi wetu maskini wa Mungu. Oh, yeah. Manze na yeye akamchukua waitherero. Oi. Waitherero. Kwanu ni wapi? Kwatu kuna itako wa modereria. Ate modereria. Modereria inakuwa wapi? Modereria inakuwa pahali kuna itako wa gurumoki. He? Kwenu ni idherero na kuna kwenu kuna itagwa pahali kuna itagwa gurumoki. Aya, sawa sawa basi. Alright, kisha timu sasa mtazamaji manzi wetu akamchukua yule manzi. Akaamua kuja kumficha aras nyo hizi. Mwanzo ni kweli amedungwa vibaya zaidi. Na unaona hata kutabea ni vigumu, inabidi hapa barishika basi manzi asapotiwe. Mwanzo ni kujikokota na jikokota. Manzi ni kujikokota na jikokota kwa hivyo inabidi basi yaweze kupigwa supporter. Ala. Haya, manzi wetu alikuja na kisha timu basi akaweza kumpore, yani akaweza kumweka hapa barishika basi pahali kama hapa. Kai, wena madigo karwa ni kinyamoki ukedi. Una uhakika sitapatwa na iko kinyamoki kuja kinisosi? Manzi akamwambia juu sasa wewe kutabea ni vigumu. Itabidi ukae ardhi nyo hizi, wacha niende nione kama basi nitaweza kupata usaidizi. Wacha nichomoke niende nione basi kama nitaweza kupata usaidizi. Nawe idharau akamwambia, "Kwatu sisi tunakuwa wakolino na mimi naona kama hizi shida zote zimenikujia juu ya kutoa kireba." Haya, hata wewe ulikuwa kama wakolino? Ah, mimi nilikuwa kama wakolino nikatoa kireba. Okay, sawa sawa. Oi. Waidharero, kalikuwa kama wakolino sasa kalitoa kireba atikaende live. Kutoa kireba sasa ona mataabu na ambazo zinakapata. Aha. Washalala. Uleleyai. Cheki manino. Ala. Kamanze kakafichuaras nyo hizo basi na manzi wetu kira. Mwanzo kira anahitaji basi kuweza hapa bishi kutafuta usaidizi. Lakini kile kijitu cheki venye kinafanana. Jitakuwa kafuri niye. Mimi naitakuwa kafuri. Wah. Jitu kwa jina na kafuri. Na unaona kimefunga miguza. Kilikamata mtu kikamungua sura, kikajifunga hapa bado basi sura ya ule mtu. Cheki, hiyo ni sura ya mtu mtazamaji kimejifunga stara kama hiyo. Sura ya binadamu, kikangoa mtu sura mpaka haso. Sasa kinajifunga sura design kama hiyo. Na manzi wetu ni biobio. Biobio sasa kwenda kutafuta usaidizi. Na ajabu ni kuwa anatafuta usaidizi pahali na ambapo hata hajui ni wapi. Wah. Anatafuta usaidizi na ambapo hata hajui ni wapi na ambapo ataweza kupata usaidizi, na hata hayuko sure kama ataweza kupata ule usaidizi. Waidharara onako pahali kalijificha, kile kibeast kilifuata matone ya damu. Kile kijitu kilifuata matone ya damu. Dicho icho. Walele yae, kibisti kenyewe mtazamaji kiko hapa barashika basi ya rozenyewe hizo. Kibisti kiko area zenyewe hizo, icho kimaneno dugu brother mpenzi mtazamaji. Kamanze ketu wa idherero. Idherero sasa kalianza maobi. Oi kai, mimi nilitoa kirema juu ya eto ato. Nikuwa nataka kwa nakupea boyfriend yangu toto. Nikaona siwezi nikaenda na. Sasa unaona majaribu na hapa inakujia kamutu. Mimi
tu akirema ati ndio nene nikabeane toto. Oh yeah, ati kwanza ile akisha ni bibi ya pasta alisema toto akisha ni toto. Kidogo hivi kalipatikana maskini wa Mungu wa Itherero. Oi wa Itherero wa nyina wa Itherero maskini wa Mungu alipatikana wa Itherero wa hiyo kama mwana wake beti. Ah, oka wake beti chamo kamba. Oi ye yae maskini wa Mungu alikamatwa hapa baada kwa sister kama hiyo. Siku ingine ukiwaisikia ati mtu anatoa kireba juage hapa bishini vibaya. Eh? Unatoa kireba ati wende ukapeane toto. Utapenda wewe. Wewe utapenda. Kisha naye manzo wetu bado anaenda hapa bado sikabasi kuona kama kuna pahali na ambapo anaweza akapata usaidizi. Unaona? Aone angalau kama kuna mamazi wengine na mababasi wametupa arizo nyo hizi na mababishi wanaweza wakasaidiana na wao. Waitherero na ako maskini wa Mungu. Cheki pahali kalikuja kakawekwa. Oi. Kalikuja kakawekwa stare kama hiyo kwa kimuti. Suri toa kireba ndio wenda toa toa. Ya mimi siwezi nikataka toa toa na wewe. Oh ya please. Abana mimi sitakaki toa toa. Mimi nataka kuvuja watu mikono. Oh ya achana na mikono zake. Maskini wa Mungu likamatoa mikono star kama hiyo. Kisha jitu likamungoa manze mikono. Cheki. Waa ye yae. Manze kangolewa mikono. Makosa. Manze kangolewa mikono. Oye yae. Waa. Punde tipunde. Kingine dikio ikio. Guruwe. Maholi takataka. Jitu lingine kwa jina guruwe maholi takataka. Guruwe. Maholi. Takataka. Maskini wa Mungu manze wetu. Mimu natawa guruwe maholi takataka. Maskini wa Mungu manzi wetu hapa baada ya kupasi kera kera bio bio kuona tabebwa akajishikilia kwa muti. Hey, we urake gua ndore kwa mahori guru atakataka unanibeba unipeleke wapi zubaisha na kisha pato moja manzi akachukua panga ukavawe ukavango te mange kuja nikukatakata. Wacha hiyo mchezo wewe. Wacha kikaripuka. Unaona kikaripuka? Kwa nini mahori guru atakataka ndiye ambaye alifaa kumprotect wa Itherero? Sasa juu Itherero wamekufa, maholi guruwe takataka akakufa. Unaona? Mwanzo nimekufahamisha hawa mamanzi wote na ambao wametumwa arizo nyo hizi mtazamaji. Mamanzi wote na ambao wametupwa arizo nyo hizi. Kumewekwa kimoja cha kumprotect na zira mabeast. Ukifeli kuprotect mwenye na ambao umeweza kupatua uprotect, auawe pia wewe utalipuka kichwa ukufe. Mwanzo mtazamaji nilikufahamisha huu ni mchezo. Amini usiamini huu ni mchezo. Kuna watu ambao wanatengeneza pesa kupitia hapa baada ya mambo na ambayo inafanyika. Cheki venye wa Itherero mtazamaji alifanyiwa. Cheki venye kalifanyiwa. Wa! Mikono zilingolewa kwa star kama hiyo. Oh yeah. Wa Itherero kuisha manino. Oh yeah wa Itherero. Alingolewa mikono akamalizwa disini kama hiyo. Maskini wa Mungu manzi wetu atafanya namna gani? Oh yeah. Atafanya nini? Atatenda nini maskini wa Mungu manzi wetu kera? Sasa ako peke yake. Manzi ako peke yake mtazamaji cheki. Manzi yuko soro shasha. She is woman soro in the jungle. Ako peke yake kwa jango. Naye manzi alibeba ile paga akasema mtu uliye kogelia kuogwelia. Mtu yote atajaribu kunikaribia atapenda. Mtu yote mwenye namba atajaribu kunikaribia manzi atapenda. Ala. Washalala. Cheki amanino. Aha. Dipo manzi alikuja akapita areas nyo hizi. Akaona hapa kuna kambi na ambayo imetengenezwa arizo nyo hizi. Kuna kambi na ambayo ilikuwa inatumika wakati wa zamani. Na ambayo iko arizo nyo hizi. Kupa wakati wa zamani mtazamaji arizo nyo hizi kulikuwa na gold mine. Unaona? Hapa ni pahali watu walikuwa wanakuja kuchimba hapa basi mawe za dhamana. Hapa arizo nyo hizi. Sasa wakati watu waliweza kuboeka na kisha timebasi wakaweza kutajirika wakahama. Unaona? Basement basi zikaweza kuachwa stara kama hiyo.
Welele yae. Basement zikawaza hapa bila shaka basi kuacha mtazamaji disini kama hiyo. Lakisha timae, manzi wetu waka kuingiria hapa bila shaka basi kuona venye namba vya mambo imeporea. Angarau waone kama atapata mtu wa kuweza kumsaidia. Anadhania wenye arazi nyewezi wanaishi, lakini hapa hakuna mtu na babasi anaishi arazi nyewezi. Watu walihama kitambo. Chunga sana wewe manzi wetu. Chunga sana wewe kera kushturiwa. Pozi kibisha. Washalala. Akakuja kapata hapa bila shaka basi mpaka map ya ile gold mine. Unaona? Hii ni gold mine ambayo hapa bila shaka basi ilikuwa inafanya kazi wakati wa zamani. Lakini sasa hapa bila shaka basi already tayari watu wameshahama. Hii ni gold mine ambayo basi ilikuwa active during the Second World War. Aha. Manzi akakucheki akaona kabisa hapa hakuna watu na babasi wanaishi arazi nyewe hizi. Kama ni usaidizi na babasi anataka hapa azije katarajia kupata usaidizi. Hapa hakuna usaidizi na unaweza ukapata manzi wetu kera mwanzo. Hamna mtu yote na babasi anaishi arazi nyewe hizi. Wow. Mtazamaji unaona venye hapa barish kabisa ni ndani ya msitu nani? Ha? Ebu imagine mtu akwambia ati ukuje uishi huku. Kila mwisho wa mwezi akupatiaga milioni moja. Acha milioni moja nasikia jamaa mwingine hapa kwa hapa nyuma. Siaseme 1100 aona nikienda kuishi huko. Kama mimi nakaaga pahali kwa msitu. Hmm? Hapo nitaoga pa namna gani? Haya. All right. Manzi wetu akajiseti upande wa ndani cheki. Akajiseti hapa barish kabisa upande wa ndani. Ebu tazama. Wow. Akacheki akaona hapa barish kabisa yaro zenyewe hizi kuna vifaa na ambazo watu walikuwaga wanatumia wakati wa zamani. Unaona? Kunazo vifaa na ambazo walikuwaga wanatumia wakati wa zamani. Olele yae. Akachungulia basi upande wa nje. Akachungulia hapa barish kabisa upande wa nje stara kama hiyo. Akacheki akaona hakuna mtu na basi anaona. Unaona? Hakuna mtu na hapa barish kabisa anaona. Lakini punde sipunde kuna kuna kimoto kimepita bio. Kata huyo kichwa. Kumbe ni moja kati ya tumanze na ambatu hapa barish kabisa tulikuwa tunahepa. Sasa manzi akastuka juu ya uoga akamukata shingo akamuua. Na ndio maana unasikiaga mtazamaji hakuna mtu na ambaye anaweza akakuua yani haraka haraka kama muoga. Mwanzo anagogaga moja ya uoga. Na anatoa nguvu zote. Right on time. Shina. It was an accident. Shina aliweza kuchomoka. Walichomoka hapa barish kabisa na kamanzi kengine na bako basi kana kaka Chinese. Yani sasa tu wewe na vinyamu alafu wewe unatua. Masa kawa pia come on. It was an accident. It was an accident. Punda si punda manze naye akaanza kushikwa na zile vitu zake. Akawaambia please tell, yani tafadhali kaeni na mimi. Kwa nini? Mwanzo anashikwa hapa barish kabisa na ile gadhitima. Sasa manzi alishikwa na gadhitima. Sasa already tayari mtazamaji ako ndani ya gadhitima. Unaona? Akashikwa na gadhitima. Hata hivyo, manzi akaweza kuchomoka hapa barish kabisa yule manzi kwa jina Shina. Shina akachomoka na uswadi na kisha timebasi akachomoka stara kama hiyo. Kukabakia kale kamanzi na kwa jina Jackie. Na manzi wetu wakati alishikwa na kale gadhitima, akaona yule rafiki yake kwa jina Madi. Akaona Madi amefichwa pahali fulani kwa kichimba. Hii sasa anaona design ya kuota. Kale kadhitima na ambako uweka kanamushika kishiko basi na kale kadhitima anaonaga mabo basi design kama hiyo. Sasa anaona pahali na ambapo manzi wetu amefichwa. Unaona? Anaona pahali na ambapo Madi amefichwa. Na anafunikiwa hapa barish kabisa design kama hiyo. Akaona pahali na ambapo Madi amefichwa na akaona mpaka venye na ambavyo hapa barish kabisa Madi ameweza kufunikiwa. Ulele yai. Ala. Akaona mpaka pahali na ambapo basi Madi alipo. Akaona sasa hii ni kuona anaona design ya kuota. Naelewa mtu anaotaka akiwa kwa usigizi lakini manzi wetu anaona anaota sasa akiwa ndani ya gadhitima. Sasa ikiwa na maana hii ni doto moto juu ni ndani ya gadhitima. Doto moto. Hapa na machizo. Wow. Ulele yai. Aisha. Ni wakati anajisikia. Who is Maddie? Kamuliza, who is Maddie? My friend. She's my friend.
Sheila left. Kama Sheila ametuacha. Do you know where she went? Unajua kwenye me? Mapana mimi sijui. Napona unaogea kama mtoto. Juu mimi ndiye last born kwetu. Sasa mimi wanasemaga mimi ndiye katoto kabamu. Okay. Tafadhali. Wacha kuleta utoto hapa. Mimi nakuwa hapa unaua mtu, unakata mtu shingo unamuua. I'm not scared. Okay. I'm Rose. Okay, kama bia hapa badash kama si mimi naitwa Rose. Okay, mimi na mimi naitwa Kera. Okay? Wewe ni Rose, mimi ni Kera. Sasa sisi ni marafiki. We're friends now. Mimi na wewe ni marafiki. Ndio. Mimi na wewe ni mabeshte. Na uwete kukaa kama mtu anakuraga. Sio kupenda kwangu. Mimi nakaaga hivyo juu. Mimi bila tuatua nakaaga ni kama niko nini? Ni kama gari yenye haina diesel. Haya. Ati wewe bila nini? Mimi bila tuatua nakaaga kama gari yenye ushawa hiyo na lori yenye imeisha diesel venye inakaaga imeboeka. Okay, sawa. Wacha kushinda ukinihadithia. Kumbe huyu mazi naye ni wale watu wa kusurvive na tuatua. Asipopata tuatua, yeye ni mtu hapa barishika basi wa kukaa ameboeka. Ala. Ndipo na ambapo hapa barishika basi mwanze alidai ati alikuwa amekibizwa na moja kati ya zile vinyamuu na kilikuwa kinataka kumcheki kwa uso. I'm sure bana. Niona kilikuwa kinataka kumtazama uso. Akaulizwa kwa nini? Never trust someone if you can't see their real face. Yeah, huku mazi anamwambia never trust someone if you cannot see their real face. Lakini anaulizwa, kwa nini hapa bado shikabasi kilikuwa kinataka kukuona uso? Mimi sijui. Ama kilikuwa kinataka kunipea atua. Juu mimi na atua. Ni kama damu na mifupa, na nyama na mifupa. Okay, wacha kuagea mambo ya atua hapa. Ujue hapa ni kubaya. Hapana, mimi nasema nikaa nikiogea mambo ya atua. Juu mimi siwezi nikasurvive bila atua. Jikoni, atua. Kisha ni toa. Bedroom toa. Sitting room toa. Video shot. Aya wewe, mpaka video kwa wajohi. Unataka kusema toa kila pahali. Nyewe sasa hapa barishika basi manzi akaanza kushindwa huyu. Sasa huyu mimi nitamsaidia namna gani? Nitamsaidia namna gani huyu manzi? I thought it was a dream. Did you have the same dream? Ukumanza namuuliza. Kuna vitu na ambazo unaonaga sio za, na ambazo sio za kawaida. Lakini manzi wetu alicheki akaona hapana. Kitu na ambacho ameona sio doto. Chenye na ambacho ameona pahali na ambapo madi alikuwa nafichwa, hiyo sio doto. Hiyo ni kama recording na ambayo imewekwa hapa barishika basi kwa fikra zake. Kwa hivyo aka sense wakati na ambapo aliweza kutupwa kwa huu msitu, anakumbuka kuna pahali yani aliweza kuvunja damu kwa jicho. Kwa hivyo aka sense huenda kwa macho zao kuna kitu na ambacho hapa barishika basi waliwekwa. Kwa hivyo alikuja kung'oa jicho la yule manzi na ambaye ameua. Akaweka kijiko, cheki. Kijiko mtazamaji ndani ya jicho. Jicho sasa anataka kung'oa. Wai kayo ni morogi, huyo ni morogi, huyo ni mchawi. Kama kung'oa jicho, cheki jicho ndilo hilo mtazamaji. Inda, wewe, jicho lenyewe ndilo hilo. Kisha akavuruta. Kuvuruta, ndipo aliona we. Walifanyiwa ukarabati. Manze walifanyiwa ukarabati. Cheki. Vichwa zao kuna vitu na ambazo ziliwekwa. Kuna vitu na ambazo mtazamaji waliwekwa ndani ya vichwa zao. Unaona? Kuna vitu na ambazo waliwekwa ndani ya jicho zao. Na hizi na vitu zingine na ambazo basi waliweza kuwekwa ni ikiwemo makamera. Sasa juu matao ya jicho, unataka kukula ama unataka kupeleka wapi? Akaabua sikiza. Najua unaniona. I know you're seeing us. I know you're watching us. Najua mnatuona. Kwani unagoroka ka? Unaongea na nani? Akabua pana niangalie. Wewe ni kamera. Kai, ati mimi ni kamera. Emma.
Aki wewe unagorokaga. Wewe mogoroki wewe. Na ni kweli mtazamaji kuna watu namba hapa basi wanawatazama stara kama hiyo. Unaona? Kuna watu namba wanawatazama stara kama hiyo. Mwanzo nikufahamishe tu kidaga ubaga. Huu ni mchezo. Kuna kampuni fulani namba basi inatengeneza hapa basi HD. Kuna kampuni namba basi imeweza kufubua technology mtazamaji na wakaweza kutengeneza hapa basi HD video viewer na ambayo wanaifeed reality game. Unaona? Wanaifeed reality game ndio iweze kununuliwa. Sasa hawa mamazi wameletwa Harris Nyoizi wako hapa kuwindwa wakiuawa. Punde si punde. Nitawa joroge bogo. Najua yuko the shana na to hiyo. Joroge bogo. Kuna jitu lingine na ambalo basi na kuingilia sana kama hiyo. Hawa mamanzi mtazamaji wamewekwa ana za Nyoizi. Na kila kitu na ambacho kinafanyika kuna watu na ambao wana observe wenye waliwaleta ana za Nyoizi. Unaona? Wenye waliwaleta ana za Nyoizi wanaona kila kitu. Shina ni wakati anarudi. Ni wakati Shina anarudi. Wacha Shina sasa akuje apate yule manzi mwenye namba aliuawa tena amengolewa jicho. Kai, what the hell? Umemngoa jicho la nini? Kale kama ni huyo amemngoa jicho. In fact amengoa jicho yake alikuwa anataka kuikula. Wewe na wewe ni nini? Nataka kusosi jicho nipeleke wapi? Lolo yaye. Manzi kadai. Kuna vitu na ambazo tumewekwa hapa basi kwa jicho moja. Kila mtu kwa jicho lake moja kuna kitu na ambacho basi kimewekwa na huenda basi ni kamera. What the hell is that? Hii ni nini? Akabu wasikiza. Kuja uone. Uniambie ni mtu mgani anakuwaga na vitu zinawakawaka kwa jicho. What is that? Unaona hii? Put us here. They've put these in our heads. I think that they're watching. Hii jicho imewekwa kamera ndani yake. Okay. Imewekwa kamera ndani yake. There's some kind of barrier. Na kuna vitu na ambazo wameweka. There's another kind of operating room. Do you? Unakumbuka kuwa hapa basi kwa operating room? Munakumbuka vitu kama hizo? Shina akadai wacha kutuambia mambo ya kukumbuka. Hebu tuambie jicho umengoa ya. Jicho la mtu umengoa la kazi gani? I was at home. By myself. Manze kanza kuelezea mimi nilikuwa nyumbani. She thinks she's the best teacher. Nilikuwa peke yangu, mamangu alikuwa ameniweka nyumbani. Nikaitwa na boyfriend yangu aende akanipea toa kwa kitchen. Sasa mimi kwenda kutoka, nikapata nimebebwa. Kupata nimebebwa nikajipata kwa msitu. Na itabidi mjichunge. Itabidi mjichunge mwanzo kuna kujua. Wah! Kwanza kile kijitu kidedri. Kitogo gafuri. Mimi ni kitogo gafuri. Na mimi hapana tabua. Mimi hapana tambua. Jitu linakuja hapa barashika basi mos mosa. Likinyamaria nyamaria cheki. Kisha linagwaragwara yale mabati cheki. Jitu linagwaragwara yale mabati. Unasemaga unakosia brother. Yai, kama sasa kuna mtu namba basi ameingiza uoga mtazamaji ni huyu manzi wetu Rosa. Rosa. Kale kama manzi kwa jina Rosa. Diko namba kwa sasa kama ingizo uoga. Oye yai Rosa. Rosa. Aisha. Elele yai. Maskini wa Mungu manzi wetu Rosa. Rosa. Hapa mbarishika basi kera. Ruti kando hapa mbarishika basi na Shina. Hapa ni maobi tu. Hapa sasa mtazamaji ni kila mtu kukauka na maobi. Right on timer. Mimi naitawa gafuri. Huyo amekufa. Mimi sitaki mtu amekufa.
Mimi sitaki mtu amekufa. Chunga sana. Chunga sana Rosa. Kumbe kilimsikia Rosa. Kilimsikia Rosa. Kikamvuruta na ajabu ni kuwa kinataka kuona sura yake Rosa. Kinataka kuona sura yake Rosa. Walele yaye. Acha nione. Acha nione hiyo sura yako. Ninataka kuona hiyo sura yako. Right on time mazoto. Shina, akashikwa. Shina shikwa. Wekwa kando. Pato moja. Mish. Pato mingi mingi. Mingi mingi. Kujijaza wakafuga mrago. Wakati waliona kimejijaza wakafuga mrago. Lakini mtazamaji kilichomoka. Ai? We. Bona kimeenda. He's gone. He's gone. Okay? Tutafanya nini? Kuchomoka kimechomoka sikatai. Lakini sasa tutafanya namna gani manza manza? Tunahitaji kuchomoka ardhi nyoizi. Tunahitaji kuchomoka ardhi nyoizi. Seeing her face. What's those? Kimeona sura yake. Mbona kinaniangalia sura? Lakini ndipo manzi wetu walikumbuka. Ndipo na ambapo hapa basi manzi wetu walikumbuka. Wakati na ambapo kuna kamazi fulani kaliuawa, kuna kibist kimoja kile guruwe mahuri takataka kililiweza kulipuka kichwa. Unaona? Kililipuka kichwa. Ina maana sasa huyu manzi kwa jina Rose anafaa kuprotektiwa. Na hicho kibist kenye kimetoka hapa. Na diyo maana wakati kimemuona sura. Manza kadai kuna moja namba hapa but kapasiriweza kunisave kwa field. We die, they die. Yeah, kwa hivyo. It's we die, they die. Ina maana wakati huyu manza yamekufa, kuna kimoja kime explode bahari. Kuna kimoja kimelipuka kichwa. Oh, so unataka kuniambia kibist kimoja yani mimi nikikufa ama wewe ukikufa kuna beast moja itakufa eh? Oh. So wacha tufanye hivi. Shina akawaambia wacheni tufanye hivi. Juu inaonekana upande nje kuna mabeast mbili. Wacha mimi ni waue. Kai on the visitor board. Come on, Sheena. He says that there's a gold mine. Yeah? So I think that that's where Maddie is, okay? Yeah, Maddie rafiki yangu ameficho hapa but kwa siara zinyo hizo, you gotta help me. Lakini Sheena alimwambia sikiza. That was an accident. Uyo manze nimemuua sikatai lakini ni kimakosa. Akaabua basi. Mimi na mimi nakuua, ndio hizi vinyamuzi kufe. You die, moja inakufa. Huyu manze mwingine akikufa, kingine kinakufa. So, ikiwa na maana mimi nitatoka hapa nikiwa safe. So, I kill you. He, mazo wetu kama bia Rose, run. Hapa, hapa, run. Mwanza hapa ni kubaya. Run, ni kubaya. Shina amekauka akawa hapa basi kama kama mwenda wazimu. Sasa, tena kuona wamehepa, akaacha basi ya na uoga. Akawacha warozi nyo hizo mazo ya kiwe na uoga. Aha. Na kuna kigine mtazamaji kinanyemelea nyemelea stara kama hiyo. Kuna kimoja kinanyemelea nyemelea disini kama hiyo. Hawa na bahari walienda kujificha. Ah, wakaonekana makusha. Bahari walienda kujificha mtazamaji wakaonekana. Naye manzi wetu. Aha. Manzi wetu na yeye hapa barishika basi huyu manzi wetu kera. Kera kamwambia Rose. Itabidi tujaribu venye na ambavyo hapa barishika basi tutaweza kuchomoka arzu nyo hizi. Na kitu ya kwanza, lazima kila mtu wakae na adotono. Mimi nakuwa na muona. That's true. Look, I'm not like Sheena, okay? Akamwambia Rose, I'm not gonna kill you. I'm gonna kill you. You're not gonna kill me. You won't kill me. Yeah, sita kuwa na wewe ni promise hautaniua. Sawa. Mimi ni mtu nakwaga nimeokoka. Lazima nilikanywa na babangu nikaboni siwaiua mtu. Okay, bas. We stick together, tupigana na hizi vitu lakini tafadhali. Tutikoragane.
Unasikia? Tukae pamoja lakini tusijaribu manze kupigana mashoka arrows nyo hizi. Bas, wapange sasa venye na ambavyo wataweza kuchomoka. Kuna kitu moja na ambacho hapa barashika basi manzi wetu anataka kufanya. Kuenda kuwa kwa yule rafiki yake kwa jina Madi. Nuna? Anataka kuenda kuwa kwa yule rafiki yake kwa jina Madi. We stick together. Mambo yote itakuwa shwari. We stick together. Na kile kitu itakuwa hapa barashika basi fiti kabisa. Lakini mtazamaji Rose. Rose bila toa toa kana kaga kameboeka. Rose bia toa toa, ayaya nakaga meboeka. Mimi nasikia kama nataka toa toa. Sasa kadua toa toa unapewa na nani na unaona hapa venye kumeharibika. Sisi ni mademu, mimi siwezi nikakupea toa toa. Hoi. Rose, kanaka hapa barishika basi. Kakona kiu ya toa toa. Alright. Hey. Mambo mos mos kuchungulia chungulia upande wa nje kuona venye ambavyo mambo imeparia. Dipo manzi wetu walicheke kaona hapa barashika basi yaros nyo izi. Kuna pahali na ambapo wanaweza wakapita chini kwa chini. Kuna pahali na ambapo wanaweza wakapita chini kwa chini. Aha. Manzi wetu kera. Kera wakiwa na Rosa. Oe, kuna kitu miona? Apana. Okay, kama ujawona chochote basi kuja tupite yaros nyo izi. Asanta sana. Wakapita kanyuma, kisha tima sasa hapa barashika basi niwaweze kutambruka. Na ufanya speedy speedy Rose manake hapa barashika basi kuna kijitu na ambakio kina wa observer. Kunacho kijitu na ambacho basi kina wachunguli ya kuchomoka upande wa rovasha. Rose, chomoka. Kuja shusha. Kuja sasa Rose. Rose, chomoka. Lakini kumbe mtazamaji Rose kwenda kuchomoka. Mguu wake ukakwama kwa mawaya fulani zilikuwa pale upande wa ndani. Makusha. Mguu wake ukakwama kwa moja kati ya mawaya, yani kwa mawaya zilikuwa hapa barashika basi upande wa ndani. Kwenda kujichomoa wapi? Sasa ni manzi wetu hapa barashika basi kera kujaribu kumvuruta. Ni manzi wetu kera kujaribu kumvuruta. Manzi wetu kera kujaribu kumvuruta. Right on time. Hapa kukapita kingine dikio ikio. Kumba kwanza kinakuja pahali na hapa kina Rose walipo. Kikachungulia, kikaona venye kumefugwa cheki venye kilifugua. Cheki venye kinafugua pole pole. Kuhigura tamodhuri te kuhigweka. Aha, fugua kama mzee bila kusikika. Wacha manzi wetu, wacha manzi. Atazame hapa barashika basi upande wa mbele aone kile kijitu. Kera, nyamaza. Rose nyamaza manake hapa barashika basi kuna kujuo. Kuna kujuo manze, nyamaza. Nyamaza kuna kujuo. Lakini mtazamaji tayari kimesha muona. Kimesha muona manzi wetu kera. Na hiki kinafaa kumprotect nani? Kinafaa kumprotect hapa barashika basi kera. Kwa hivyo kiri, yani, kinafaa kumprotect hapa barashika basi Rose. Kwa hivyo kilianza kumvuruta Rose. Kilianza kumvuruta Rose. Kilianza kumvuruta Rose. Huko manzi na hapa yani naye amekata hapa barashika basi na nini? Ametaka amekata na kareka manzi ketu Rose. Punda si punda. Ooh, dikio hikio kingine. Dikio hikio kingine manzi kinakuja. Dikio hikio kingine manzi kinakuja. Waiyaya utafanya namna gani kira? Kira utafanya nini? Dikio hikio kingine manzi kinakuja. Kinakuja. Utafanya nini? Utafanya nini? Akabu funika sura yako. Juu kiko na hoja basi ya kuona sura yako. Funika sura ni kuonyeshe. Wewe utashinda ukisumbua mtu namna gani? Katwa vidore. Kikakatwa vidore manzi akakamatwa. Kukamatwa akakunyishwa damu ya kile kinyamuu. Cheki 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 cheki. Kimadhao kikampatia damu, kikampatia manzi wetu. Cheki vidore zimekatwa starakaba hiyo. Hata akapatiwa damu. Manzi akapewa damu. Unaona yai. Na venye vidole zinanuka kama shete. Na manzi akakikata miguu. Kikakatwa miguu hapa barishika basi ndakale kama manzi ketu Rosa. Ai manzi kwanza nikutapika anatapika. Manzi nikutapika anatapika akiimagine ile damu na ambao amekunywa. Patwa chuma ya kichwa. Patwa chuma ya kichwa. Dungwa tumbo. Dungwa tumbo. Kisha kikaanza kugiriliwa tumbo. Cheki. Cheki manzi wetu akaanza kugedegeza tumbo. Sasa kuna kimoja mtazamaji kilikuja. Kumbuka chenye kiruki kinafuata manzi. Kuona venye kile kingine kimefanyiwa. We. Wewe. Unataka tupigane? Kuja kuja tupigane. Kuja tu. Oh, odagadagadu. Unidegeza tumbo design kama hiyo. Kama huyo ni mwenzangu unadagadha tubu star kama hiyo, mimi unataka nikuje we kae wage shedha we. Unacheza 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 namna gani? Unacheza unacheza wewe, siwezi nikataka mchezo kama huo. Wakati huo huo kimoja kimemalizwa, kimoja kimeweza kumalizwa na kingine kimehepa.
Lakini ndipo waliona Shina. Shina amechomoka. Anafanya nini? Kumbe ameenda kumtafuta Madi. Anaenda kumtafuta Madi ya muwe. Anataka kwenda kumtafuta Madi ya muangamize. Walele yai. Mwanzo anaamini akiangamiza hawa wenzake zile vinyambo zote zitakufa, na zikikufa yeye atapata nafasi basi ya kuweza kuhepa. Alele yai. Aisha, bio bio. Lakini mwanzo watu walikuja akamwambia stop it. You're not getting the money. Mwanzo mtazamaji, kuna kitu moja na ambacho nataka ushike. Kila manze mwenye nambea kwa aras nyoizi, kuna kimoja kimepatua majukumu ya kumrinda. Nuna? Na ukipatana chanya hakijapatua kazi ya kukulinda, kitakuua. Na zanyewa zikipatana, zitauana. Kwa hivyo zile mabeast kikiangamiza hapa barishika basi manze namba kikiangamiza manze namba hapa barishika basi hakija patiwa majukumu ya kumrinda, kiko na uhakika kuna beast ingine namba itakufa ruti kando na kita win. Unaona, kitaweza ku win the game. Basha huku sasa naye Shina akamwambia nao, tunapigana mimi na wewe, hakuna ati kushida ati hapa tukibebelezana. Abana, I kill you, I kill Rose, then I get out of here free and healthy. Nitachomoka hapa nikiwa free, bila kuguzwa na mtu yote, na nikiwa mzima. Kumbe maskini wa Mungu manzi wote walikamatwa. Woye yae, kamaze ketu maskini wa Mungu kalikamatwa. Kale kamaze kwa jina Rose alikamatwa. Nakumbuka mtazamaji, kuna Kenya na ambakyo kilikuwa kini kwanza kadungo mkono. Rose kadungo mkono huku anamuita manzi wetu. Kumbuka kuna Kenya na ambakyo kilifaa kumprotect manzi wetu kira. Sasa kumbe hakikuwa kimededi, kumbuka kiliweza kuduga dungwa na gafuri. Sasa kilichomoka upande wa nyuma, kisha kikamkata kwa kichwa. Shina akakatwa kichwa. Shina akakatwa kichwa star kama hiyo. Naye manzi wetu hapa barishika basi Rose akaamua kujiokoa. Unaona? Hiki kilikatwa kichwa, yani manzi alikatwa kichwa. Cheki kichwa kikapasuliwa star kama hiyo. Juu ya kujaribu kumwangamiza manzi wetu. Kisha hiki nakio kikaripuka. Kwa nini kimeripuka? Hikio ndikio kilifaa kumprotect Shina. Sasa Shina amekufa, nakio kimekufa. Hiki sasa kilifaa kumprotect manzi wetu. Nuna? Hiki ndikio kilifaa kumprotect manzi wetu. Wewe diya nambe hapa bada shikapasi, wewe diya babes wangu Na manzi wetu chomua kisu. Wala la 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 la. Kara kamaze kwa jina Rose kalikuwa kama sunduru wa kisu hapa barashika basi manzi. Kilikuwa kilima sijeni, kalikuwa kama weke wa kisu. Kisu kwa mkono. Na mazi watu walichukua shoka. Wewe unanisalimia mimi, utajua mimi siyo wenu. Gai, yani nikusaidia rafu niwe. Mimi sina hoja na kusaidiwa na vinyamu kama nyinyi. Sina hoja kusaidiwa hapa barashika basi na vinyamu kama nyinyi. Wow, asante kwa kunisaidia, lakini asante ya puda ni mateke. Na nima, nima, mimi nimekubali. Mimi nimekubali, kama naweza nikakusaidia alafu niue sawa sawa. Sasa Rose kalikuja kakua kamekasirika. Cheki venye Shina amefanyiwa. Kai, yani umewaua? Wewe kweli ni muuaji? Kalikuja kakamuuliza manzi wetu kera. Where were you? Wakati nilikuwa na dungo mkono uliko wapi? Help me. I called you, you didn't help me. Wala ilaya, wewe ni muongo. Ulisema kwamba na kwa sisi ni mabeshte. You are an liar. Lakini manzi akamwambia relax, mimi sio muongo. Mimi ni mtu mzuri. Ni venye tu nilikuwa na situation. Imagine kama ni duka mkono. Na mimi ya kudunga na duka kwa na wanaume. Ni ile ato. Sasa mimi sijui mbona kinatoa kisu kinaninduka na kisu. Ni sawa tu. Ni kijinga badala yake nipe ato. Pundi si pundi shasha. Kuna kingine mtazamaji na ambacho basi kinawatazama story kama hiyo. Na sasa chenye na ambacho kinawachungulia. Hikio sasa dikio na ambacho kinamprotect yule maze kwa jina Madi. Kwa hivyo, wakijaribu kumkaribia Madi, hiki kitawaangamiza.
Lakini madi yakikufa, hiki kitakufa. Unaona? Hivyo ndivyo huu mchezo ulivyo. Mtazamaji, kama hujajua hapa basi bado tuko kwa mchezo. In case hujajua, nataka ujue kwamba na kweti bado tuko ndani ya mchezo. Na ni mchezo wa kifo. Unaona, tuko ndani ya mchezo na mtazamaji hapa basi ni mchezo wa kifo. Amini usiamini. Wa. Ala. Ulele yaye. Ikawa hapo basi mtazamaji ndivyo hivyo. Mwanzo wetu hapa basi ukipenda zaidi kera waliweza kuchomoka stara kama hiyo hapa basi wakiwa na kare kama zake kwa jina Rosa. Wakachomoka sasa kwenda kumtafuta mazi wetu Madi. Kutafuta mazi wetu Madi. Lakini majichunge tena zaidi. Mwanzo wanafuatwa basi na yule protector wake Madi. Wanafuatwa hapa basi na babes wake Madi. Kila mtu alikuwa amepatiwa babes wake wa kuweza kumprotecta. Aha. Wakati manzi alikuwa ameshikwa na gadhitima, aliona pahali na ambapo Madi amefichwa. Na kwa hivyo alikuingia mpaka hapa basi arz nyewe hizi. Alikuingilia hadi arz nyewe hizi cheki manino. Washalala. Alikuingilia hadi arz nyewe hizi. Akapata ni kweli hapa kuna pahali kumewekwa nini? Kumewekwa basi tumajani jani story kama yeye kajua basa. Hapa ndipo Madi alipo. Na ni kweli mtazamaji, manzi wetu Madi ameficha upande wa ndani. Hey, kera. Kera namna gani manzi? Ala, rafiki yangu manzi namna gani manzi? Nilikuwa nimedhani umedeadi manzi kumbe bado uko hai. Ya. Asante sana manzi uko hai. Sasa Rose nako kanaumwa. Rose kanaumwa kakiona hapa basi kera wakihagiana star kama hiyo basi na huyu manzi wetu Madi. Because you're not a real friend. Kabwe, you're not a little friend. Yeah. Shut up, Rose. Shut up, Rose. Nyamizesha huo mdomo wako. Yeah, I am. A coward, I don't lose. Rose, come on, be mazi wetu kera. What? Tell her about the girls that you killed. Being friends. Kanaona wivu. Tell her about the girls you killed. Yeah, mwambia kuhusu wale mamanzi na ambao umeua. What? Kai. Yani, kera unataka kuniambia siku hizi umekuwa mbaya mpaka unaua watu? The girls with the bucket and what? Okay, what? Kera? Unataka kuniambia umeua watu? Mimi niko na moshana mingi sana. Nasikia tu kuropoa kwa moshana unafanya mdomo wangu usikie ni kama niko na moto. Ninasikia ni kama niko na moto. Manze kawafahamisha sasa hapa ndipo jia inakuaga. Ati jia inakuaga hapa. Ulionea wapi jia? Manze kadai wakati nilikuwa nimeshikwa na ile gadhitima yangu, hapa ndipo niliona kuna jia. Kabiwa there is nothing there. What do we do, Madi? What do we do now, Madi? Tutafanya namna gani, Madi? Madi. Tutafanya nini Madi? Madi, yeah. Come on! Manzi amekaa sasa ni kama mwenda wazimu. Right on time! Makocha! Kulichomoka sasa hapa basi kichwa watameroni. Kichwa watameroni ilichomoka, Manzi akamwambia basi kama ni vitu unataka, kuja! Manzi akajijaza. Lakini punde si punde akashikwa na gadhitima. Kujijaza ama jijaza, sikatai. Lakini ameshikwa na kara gadhitima. Oh yeah. Naye huyu Rosa kacheke kaona nikiwa huyu Madi hiki kinyamoo kitawachana na sisi. Kwa hivyo akachukua kisu na kisha Madi kichwa kumalizwa. Kijitu naka kile kiprotector chake Madi kikaripuka kichwa stare gani cheki kile kikaripuka kichwa stare kama hiyo. Ni kweli mtazamaji, Rosa ameokoa maisha yake manzi wetu kera. Lakini ameua rafiki yake kera. Sasa kera akijisikia wataabiana nini? Kera mtazamaji akijisikia Rosa atamwambia nini? Mwanzo, unaona kabisa hapa basi kitendo na ambacho amefanyia Madi. Na Madi ni rafiki wa kiti cha kwanza kabisa hapa basi wake manzi wetu. Yeah, the last one. He was Maddie's protector. Yeah, he was Maddie's protector. I saved your life. Wacha aone venye na ambavyo Madi amefanywa. Oh yeah. I saved you. I saved you. Kai. Madi. Madi tafadhali.
tafadhali madi usiniwache. Kaki kili tukiendaga atia. Sasa kana kwa kana kasirika juu kana shidua. Sasa what do we do now? She's dead. What do we do? No. What do we do? Yeah. Is the game over? Is the game over? Kawe nako mawe. Yani uwe rafiki yangu wanafuanza kuniuliza hapa bereshika basi what do we do next? Ni game. Usijaribu kwa game yote na mwanamke ama nitakungua macho ni kukuri. Wewe, si umiona venye nimefanyia marafiki zako? Uchuke sana nisikungue macho ni kukure. Kai, I thought we are friends. Just leave us alone! Leave us alone! Chomoka arus nyo izi sitaki kuona. Sitaki kukuona chomoka arus nyo izi. Just leave us alone. Promise to save me. Ukumanze na mwambi hapa bereshiku basi I saved you and you promised to save me. Uli ni promise kwa mwende kwa tutaka. Wacha kushidu kiniongere shama ufanya ni kukure mimi. Uye Rose kalikuwa kanadhania eti kanafanya vizuri lakini sasa ebu imagine. Mimi naweza nikakunia. Cheki hasira shasha. Tazama mtazamaji hasira zake Rose. Mimi Rose. Lele yae Rose mtazamaji hapa barishiku pasi ya ripato na hasira. Kakanda kakapika gati. I thought we are friends. But now I know you are just another cockroach. I know you're just another cockroach. I thought we are friends. Nikuwa na vanya sisi ni mabeshte, but now I know you are just another cockroach. Nimejua sasa hapa bresh kabasi wewe ni kitu igine. Sasa kalichamoka kakinyambaka kakipikaga duru, sikiza. Kalieta kakipikaga duru huku kananyaba. Kakipika duru hapa bresh kabasi juu ya asira. Wow. Lakini sasa mtazamaji, manzi wetu atafanya nini? Keda, atafanya nini za, na sasa hapa barashika basi, Madi na yeye ni kusha maneno. Madi ni kusha bei. She is gone, gone and gone forever. There is nothing she can do about it. Mwanzo, her friend is gone, gone and gone forever. Walidetu hapa wakiwa watu wawili pamoja. Lakini sasa this time around Madi ni kuisha manino. Atafanya nini manzi wetu maskini wa Mungu? Atafanya nini, atatenda nini maskini wa Mungu? Sasa alichomoka stara kama hiyo. Na kuna kitu moja na ambacho hapa barishika basi manzi anajua. Kuna ukarabati na ambao waliweza kufanyiwa kwa macho. Kuna ukarabati na ambao basi waliweza kufanyiwa hapa barishika basi kila mtu waliweza kufanyiwa kwa jicho moja. Na anajua hapa kuna kuwaga na perimeter. Hapa dipo na ambapo basi unaweza ukachomoka hapa barishika basi kwa msitu. Lakini kumewekwa perimeter. Na ile perimeter ikidetect mtu na ambao basi yako na zile mitambo ndani yake akijaribu kupita arrows hizi zinamsumbua, zina toa masauti na ambazo ni hatari zaidi. Inabidi basi unarudi upande wa ndani. Kwa hivyo manzi wetu alichekea kaona sasa kitu tu namba basi anaweza akafanya ili kupita arrows hizi ni kungoa jicho lake moja. Lazima angwalie jicho lake mtazamaji na ambalo limewekwa zile dynamite. Mwanzo hizo dynamite ndizo na ambazo zina connect. Na kuna kitu moja manzi wetu anajua. Hii game kuna wenye na ambao waliweza kuiandaa. Kwa hivyo sasa manzi wetu ilibidi mtazamaji angoe jicho lake moja ili aweze kupita arrows ni hizi. Na akangoa jicho lake manzi kutumia kile kisu. Akangoa jicho nani? Walele yai. Anangoa jicho huko anapiga mayowe na kinisa sasa hapa basi kwa uchungu na ambao basi ameweza kupitia mengi na ambao basi ameweza kuona. Hawezi akataka mchezo basi jicho dilo hilo. Jula tunano mite. Dito namba tu tulikuwa tunafanya hapa barish kwa basi manzi wetu waweze kuja kukaribia arrows nyo hizi zinamdetect. Nona? Zinafanya hapa bishi aweze kupatwa na sauti zingine na ambazo zilikuwa zinamuudhi. Juu ya hivyo sauti na ambazo zinasababisha uchungu mwingi sana basi kwa kichwa chake. Basa. Manzi akachukua zile detector, akachukua zile detector na ziko na lebo ya lile kampuni. Akachukua moja kati ya zile detector kisha akachomoka nayo. Nyinyi na ambao mnafurahia kuona watu wakiuana hapa, mutapenda shasha.
Nyinyi mnafurahia kuona watu wakimalizana hapa baada ya kupata yaras ni hizi, hakika mtapenda. Nyinyi mtapenda. Wengi wameweza kuiaga dunia mtazamaji oye. Wengi na babasi waliweza kuletwa yaras ni hizi, waliweza kuiaga dunia. Kumbuka hapa baada ya kupata mazi kama vile akina Jessa, akina Shina, akina Jackie, akina hapa baada ya kupata Rosa. Lakini Rosi gamaji hapa baada ya kupata kenyewe diko aka. Rosi alikuja akachukua paka akasema sasa nitapigana ki woman soru. Sasa hapa nitapigana ki woman soru. Jackie ama ukipenda zaidi Rosa. Rosi kalidai sasa hapa ni kupigana ki woman soru. Nuna? Kalidai lazima kaweze kupigana hapa baada ya kupata ki woman soru. Lakini wakati na ambapo wenye na ambao wana direct huu mchezo mtazamaji waliona watu wote ni kama wameisha. Na Ross studio na babasi ameweza kusalia, akatangazwa kuwa mshindi na ikasemekana kutafutwa mamanzi wengine waweze kucheza ule mchezo. Si ati mchezo unaisha? Waandalizi wa ule mchezo bado wakadai kuweza kutafutwa watu wengine. Sasa ebu tazama. Zile HD, zile hapa barisha kabasi high tech video viewers ndizo hizo. Unaweza kuvalia stara kama hiyo kisha unajionia ile reality game. Nuna? Wewe unaambiwa ni game, lakini ukweli mtazamaji ni kuwa ni kitu na ambacho kilikuweko. Ni kitu na ambacho kiliweza kufanyika. Sasa huyu ni moja kati ya waandalizi wa ule mchezo. Huyu ni moja kati hapa barisha kabasi ya waandalizi wa ule mchezo. Kidogo hivi kwake. Recruiting for the new match is in progress. Akabua recruiting for the new match is in progress. Yani kuna tafutwa watu wengine basi wakuweza kucheza ule mchezo. Na unaona mtazamaji ni kama tufurani na ambako ni katajini zaidi. Kana kaga hapa barisha kabasi maisha smart. Yeye ni kujionia tu watu wakiuana. Ai? Ai? Kwani ni nani huyu unatabataba kwa maska na rangu? Kajamaa kanasikia hapa kuna mtu. Kanasikia hapa upande wa ndani kuna mtu. Ulole yeye. Kanasikia hapa hapa basi upande wa ndani kuna mtu. Right on timer. Manzi wetu. Kisha pigwa shoka. Akapigwa shoka. Jamaa katadikwa hapa barish kabasi shoka. Mbaya mbovu. Cheki kako na madinga za kifahari hapa barish kabasi upande wa nje. Na zimekuja dhuru watu kukufa. I want to know. Nataka kujua watu na ambao mnatayarisha nao hii mchezo. Nani alikupatia hii HD video viewer? Tag. This club that you're in, Graf. I have no idea what the hell you're talking. Derek, najua kuna klabu fulani na ambao unakuwaga meba. Mimi sijui tajama sikia, hata sisikia kiduga. Acha kwanza aone manze hana jicho. That is impossible. It can't be. I'm going to write that guy. Hiyo haiwezekani. Now, you're gonna give me some names. Wait, this is a mistake. Listen, I have nothing to do with what happened to you. You own this company. Yeah, I own a lot of companies. And you should be careful who you do business with. Give me names. I tried to cancel my membership. But you can't. That's the reason. You should have tried. I'm harder. I want names. Mike, I just Mike. Okay, najua mtu fulani anaitwa Mike, ndiye na ambaye anatupatiaga hizi vitu. Mike who? Anaitwa Mike nani? Mike. Mike Farren. Yeah, anaitwa Mike Farren. The only other member I know, but he knows everyone. Yeah, yeye ndiye na ambaye hapa bado sikumbasi anajua wale watu wengine wote. Mimi tu yeye ndiye na ambaye najua. Do I believe him? Kube anabonga na spirit yake madi. Sasa huyu jamaa kashidwa. Who the hell are you talking to? Mwanzo hapa hakuna mtu wako hapa? Who the hell are you talking to? Where? Kwani wewe ni mchawi? Huh? Are you Mulok? Are you karogi wa angunu? Wewe ni mchawi juu hapa barasha kabasi hakuna mtu na ambaye yako arzi nyo hizi. Na inaonekana kuna mtu na ambaye munabonga na ye. Who the hell are you talking to, ma? Woman. Unabonga na nani wewe? Hai? Tuna okeo kwa hapa lije kuroga kuhuku kwa kwa. Unajua unaweza kuja hivi waze kunitupia uchawi hapa kwangu. Lakini mazi wetu walichukua hapa barisha kabasi kisu. Venye mulifanya tuhisi. Hivyo divyo na ambavyo mimi nitakufanyia. An eye for an eye is the way to go in 21st century. An eye
for an eye. I get your eye. Ulipie chenye na ambacho mumetufanyia. Jamani ngolewa jicho mtazamaji na even kashkash. Nakangolewa jicho. Jicho likangolewa. Na manzi ya kadai sasa. Hao wengine ninawatafuta. Inawana the few reza. Huenda bishi kuna uwezekano wa kupatikana kwa sehemu ya pili. Manzi ya kitafuta hapa barisika basi wale wanakamati wengine. Na ambo basi wananda ure mchezo. Hata hivyo basi manzi watoka weza hapa barisika basi kuwaza uchunguzi. Akadai hawa watu itabidi ni watafute. Hata hivyo the few reza sehemu nanya kwanza. Ah, mwisho mwisho hivi karboni sehemu ya pili ya the few reza. Right. Na dugu mpreba mpenzi mtizimaji, make sure kama na kwaiti hapa basi umeweza kusubscribe kwa hii YouTube channel, uweza hapa brushi kabasi kupiga notification button, arikadharika basi uweza kushare hii video na your family and friends. Na ukifollow hivyo basi, asante sana. Mari daddy. Thank you very much for watching that video. Come back here tomorrow for another video. Make sure that you have subscribed to my YouTube channel at DJ Jim Movies. Turn on the notification button. Share this video with your friends and family. Let them enjoy quality HD movies. Thank you. See you another day.